Nyaje wazito, Rajab Nasir hapa, ukipenda Rajab Kanambo, karibuni kwa page yangu. Kama uja subscribe kwa YouTube, make sure ume subscribe. Kama uja ni follow pale Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, make sure ume ni follow. So leo nataka nionyeshe software software tatu za maana, tatu, 1, 2, 3, tatu za maana inaweza kusaidia kama wewe si mtu wa design, kama uwezi edit. So kuja kwa browser yako, andika layerpix.ai kama hiyo jina umeona hapo. Finya layerpix. Watch ipatia time load, inalingana na internet yako. Labda wifi yako ni strong, so ita load kitu kama hiyo. Then kuja get started. Then hapa finya upload. Upload image yako mali umesave, so utachukua kitu kama hiyo to finya upload. So ita take time, lakini si sana, some few seconds. So ita load. Deep animation is being created. It may take a few seconds. Then nimekuambia. So ita load, ikisha load itafika 100. Then image yako itakuwa kitu kama hiyo. Then unaweza kuja animation style, weke horizontal, wide, circle, circle, tall circle. Ita depend on unataka. So ukishamaliza kuna advance, kuna kila kitu, kuna edge. Then ukimaliza unafinya export. Kuna original size 20 credits. So na wewe uko na 60. Ukifungua mara ya kwanza uko na 60 credits. So mimi nitachagua free. Then unafinya save. Then ita load after some few minutes. Ita load. So nataka niwaoneshe software ya pili nani ya kucreate logo, ya kudesign logo through AI. Wewe ufanyi kitu, unaandika tu text, then inatoa text yako, inatoa logo yako unataka. Andika brandcrowd.com, link kwa description hapo chini utaipata. So mimi ndaandika mampex, ndaandika mampex, utafinya create logo. Then hapa ita generate logo automatically. So hapa ukiandika food hapa itakuletea machakula. So kama hii chanyoanisha leo unaweza download. So utachagua, umechagua hiyo. So ukishachagua hiyo unaweza kuja uedit ile vitu unataka. Kama kuna kitu unataka kuongeza unaweza edit hapa, slogan yako, kila kitu yako. Then unafinya download. Ukishafinya download utaona itakwambia ukitaka bila watermark lazima ulipie. So mimi ndo naonyesha vile utadownload bila kulipia, vile utatoa hizo watermarks bila kufanya kazi mingi some few seconds. So kuja hapa, scroll chini, right click, add image to photos. Ukishamaliza kuja water, inaitwa remove watermark remover, watermarkremover.io. Itakuja uta upload, alafu itakuletea download image yako, itakudownloadia hii. So ni rahisi, utachukua tu picha yako uibebe uweke upload, itafanya automatically, italeta kitu kama hii. Ukishafinya download ita download. So next nataka nionyeshe vile unaweza jitengenezea ngoma, track, beat ya kuweka kwa background music. So ni rahisi. So utakuja hapa inaitwa mubat.com, link kwa description hapo chini. So kuja kwa track, andika hapo utakunataka. So mimi ndaandika, tuandike trap duration utajiwekea kama ni 45 seconds. Generate track ita load. Usikuwa na haraka, ina take time kwa sababu ya network. Wi-Fi yangu iko slow, labda yako iko fast. So ndio hiyo, na ikawi sana. So nataka nikuonyeshe venye inawork. So tuko na hiyo beat, finya tap, utasikia kiimba kitu kama hiyo. So finya stop, kuja hapa download. Ukifinya download itakuja kwa my downloads. Finya my downloads. Ukishafinya my downloads uta download ngoma yako na itakuwa easier. Karibuni na ndaonyesha more and more. Make sure umenifollow, make sure umesubscribe.